Kesho tutazindua manifesto ya Azimio ambayo itanyesha kirasmi hatua ambayo tutachukua kufufua uchumi wa taifa la Kenya. Tulisema adui iko tatu: ugonjwa, ujinga na umaskini. Si umaskini sawa? Sasa kesho tutasema kirasmi vile tutapigana na mambo ya umaskini, vile tutasaidia vijana kwa upande wa ajira, wale ambao wamesoma na hawana kazi. Tutasaidia watu wa jua kali, watu wa jua kali waweze kutambulika, kupata shahada. Tutaleta vile vile ile kazi mtaani kwa vijana ambao hawana kazi, na tutajenga viwanda ili vijana wapate ajira sawa sawa. Wale ambao wanataka kuanzisha biashara yao watapata mkopo na walipi chochote mpaka baada ya miaka 7. Hapana kazi ya kusukuma wilbaro. Unataka kusukuma wilbaro? Mekataa wilbaro? Ngapi mekataa wilbaro? Nione kwa mkono.